Kabogo umewapa watu pombe na pesa waharibu mkutano ya Ruto, nenda ukajinyonge. Namna gani? Wacheni nini? Wacheni ya maneno mko nayo. Kenya ni yetu, Kenya ni yenu, Kenya sio wachache. Na mimi nasema Mheshimiwa Ruto, sisi tunasema Mheshimiwa Kenyatta tunamheshimu, lakini katiba inasema baada ya mwaka 10 aende nyumbani. Inasema namna hiyo. Nimekuwa katibu. Nani anakuwa ko? Eh, ni. Mimi nimekaa muda sijasema niko wapi. Nilizungumza sana. Na mnajua mimi nasema si mchawi wala si nabii, lakini mimi muona. Nimechunguza nikaona huyu anatosha. Huyu anatosha hatosi. Anatosha hatosi. Onyesha kwa mkono ishara ya mkono. Yeye wacha mfujo, mtu mbovu. Wacha mfujo. Awe. Wacha mfujo.